Dato kamu kajana. Empat. Ba. Ya pun. Wewe mama, bado kauni wewe, bwana kauni wewe. Suri yangu shasema hata ujijui. Kumbe nimeangusha tena. Afu na message ya Grace. Grace. Kama? Na miskuru yake. Ah, Grace ina. Najua basi hatari angusha simu hapa. Yaani kumbe kuna kumbe ukija ukikaa sehemu kama hizi unaweza kuokota vitu vingi. Unaweza kuokota vitu vingi. Wewe hiyo simu wewe umeipotea hapa. Si hapo chini ya miguu yako. Wewe hii simu hii wallpaper ya nani? Hii wallpaper ya nani? Ah, yani kikubwa hii simu hii mimi sio yangu. Sasa kama simu sio yako ya nani wakati hii picha imekapo yako? Hii simu si yako. Unafahamu simu yako si juu. Aki ya Mungu hii simu mimi sio yangu. Ingekuwa yangu sasa mimi aona sasa wewe uone message zinazotumwa hapo. Wewe Grace Grace ndio nani? Hii simu si ya kwako jamani afu nakata sio ya kwako. Sio yangu. Hii wallpaper ya nani? Ikwa. Si. Simu hapo mpya kabisa hii. Wewe mwanamke una bahati wewe. Yaani mimi huwezi amini nimekaa hapa muda wote lakini sijaiona hii simu. Wewe umepuliza mtete? Hamna. Amna nini unakataje simu wakati hii simu ya huko wewe umepuliza mtete njoo nikunuse. Ah mimi simu sio yangu. Mimi simu sio yangu. Mimi simu yangu haiwezi zikaingia message za ajabu ajabu kama hii. Wewe usinaona message. Basi naiomba simu sio yako. Hiyo mama yangu hiyo simu sio yangu. Basi mimi nimeiokota simu tufanye ya kwangu haya nao. Ah yani umesikia hiyo simu wewe usimeiokota hapa. Sasa umeiokota. Chako kote hapo nimeiba. Si simu ya kwangu hii ishakuwa wewe umekata kwa hapo. Niache basi na simu. Tumeiona wote. Tumeiona wote wewe umeiona. Mimi ndio nimeiona nimeiokota. Wewe umekata simu sio ya kwako. Ko niachie baba. Simu hii nimeokota ni mali yangu sasa hivi. Wewe umesema sio yako. Eh niache basi. Na ugasi mimi atajua mwenyewe. Taliti kila kitu namba zote kila kitu simu naanza kutumia. Tena alhamdulillah naanza mwaka na simu jamani mpya. Wewe Grace alo mcheki wewe jamaa mwenye simu. Eh. Utafuta namba yake. Kila kitu sio tu Grace nafuta kile mpaka tu kikuta. Alafu uzuri sana hicho fly. Hamna password. Nikose nini mimi di jamani? Hamna password. Ko ni mwendo tu wa kufisi. Kaa tuendelee maongezie. Nini? Nini wakati simu sio. Emu nikuunge hata WhatsApp. Kwani sijui kuunga WhatsApp? Mimi sijui kuunga WhatsApp. Insta. Insta? Kwani mimi sijui? Sinajua. Vipi niache bwana? Tuendelee na maongezi yetu leo leta hapa. Nimejia ile hela. Nisikie nini? Unataka kuniambia tuna hela sasa hivi hauna, si ndio? Sio ondoki ndio unataka hela. Wewe ushazoea. Yaani kiukweli hapa mimi hela kwa sasa sina, ila kuna michongo fulani naisikilizia ikikaa poa mimi nakupa hela. Yaani nakupa kesh kabisa. Unajua mimi na wewe. Yaani mimi nina wiki hiyo ya pili naangaika hela. Kila siku kesho kutwa mtondogo wiki ijayo mwezi ujayo sina mambo yajaenda vizuri. Hii Januari. Ah, sinahangaikia nini? Ikiwa Mungu mwenyewe kaona kama uwezo kupata pesa sina, mwanaume aweze kunipa pesa. Ndio maana kanipa simu nimeokota. Kwa hiyo hii simu ni mpya, nenda kuipiga bei. Era naichukua nafanyia mambo yangu. Kwani kwa mtu anaenda simu si nimeokota mimi? Ah, hiyo wewe umekuta hapa? Ndio maana Mungu amenipa hela kwa njia nyingine, kwamba mja wangu una shida ya hela na mkatizo. Kweli Mungu anajua na matatizo. Angalia pembeni yako simu hiyo nimeokota. Haina mwenyewe. Kwa hiyo simu yanisa nikaenda simu na nikatumia simu likubwa mimi lijipe la gharama kati na shida na hela. Naenda kuuza hela natumia. Kwa baki na ubaizi wako. Yaani umesikia nini? Nimesikia nini kingine? Unataka nini kingine? Yaani danganya. Hela una. Haya danganya. Simu ya kwako mimi si nimeokota. Nenda kuuza ndio. Wewe mbona afu una wivu? Wewe una tamaa wewe. Ulikuwa umekaa hapo kwa nini usikie ukota wewe? Nimeokota mimi mwanza kuniletea tamaa. Hivi una tabia gani?
Yani imetoka hiyo hiyo. Naenda kuuza na sikupi hata shilingi 10. Tegemea utapata hela. Hii hela au tunakufanyia matendo yangu. Usitegemee nitakupa hela. Nimemaliza, wewe si mbahili. Baki hivyo na ubahili wako. Yaani umesikia? Nimesikia nini? Nimekwambia vinia. Hiyo simu yangu hiyo. Nipe hata line basi.